uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa. Nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hili, nasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaamini alikuja kisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau tuandike sema ya comments, wewe unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati yetu la michezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, leo ni siku ambayo mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga Afrika wanakipiga zidi ya Azam Sport Club. Sasa kiukweli mimi naweza nikasema hii ni mechi ambayo watu wengi sana walikuwa wakisubiri, na tunafahamu msimu uliopita Dar es Salaam Yanga Afrika na mechi ya Azamu iliweza kuwa ni mechi ngumu sana sana, na siku ya leo ni wao inajirudia tena. Sasa mimi nipende tu kukuambia, tuandike sema comment siku ya leo unaweza kuona ni nani atainuika bingwa mechi hii. Sasa nikumbushe tu, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaamini alikuja kisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.